Joyce. Eh? Eh, ndio natoka Matanga. Wamezika? Hapana. Nimeacha kigaona mwili. Hata vipande zangu ziko hapo kwa handbag. Are you playing? What type of playing is this? Mam, mbona stima zijarudi? Pengine bado ziko kwa jamu. Hebu nyamaza. Drama, drama, Arab drama, on a drama shake. Nataka muniombe. I'm going through a lot of Bruno Screes. Mam, niko na homa. Aya, sasa enda homa bei. Jesus! God have mercy upon us. Soya hiyo sauti. Soya hiyo sauti. Mam, mbona stima zijarudi? Pengine bado ziko kwa jamu. Soya hiyo sauti. Soya hiyo sauti. Wow. Nice. Eh? Ni kwani ndo ufunge nyumba ya mbuzi? Ah, kwani sijalipa rent? It was at this moment that he knew. Nataka muniombe. He fucked up. I'm going through a lot of problems. Kazi mimi ni jiletea. Mam, sufuria gani imeiva? Muitoe maganda mkule. Eh? Eh, ndio natoka Matanga. Wamezika? Hapana. Nimeacha kigaona mwili. Hata vipande zangu ziko hapo kwa handbag. Are you playing? What type of playing is this? Hebu nyamaza. Gai mam, zionge. Ewe. Unapumua na nguvu. Allah. Allah.